ni kuanzia ya uliku ani ya mwagati wala ngumbani isi kuanzia ya okuvi asiai ni mendeka maende na kuyumba ya kutuwa asia na sio sio ndhidi ni wa skulu siya sekondari ili mini ya klas cha nyanya awa ukivaduka nyoni matethe kie kwa kukwata idhi mina uiti wa kanza ya nga ya mundume lama uma na mobila ama kana madhina mambio na mbubwa ya maumo batena ndibi sivitali ni wa Jordan ulewe musini wa kituise sole tongo iwe ni muungami wa sivitali wa Dr. Joshua Matu nzama ila yende na kuthinikia mabata maa ndikima Mauvoo CPJ weta kana ndikima Mauvoo miongwe tano na atatu ni mawai tuwethi ni waka uwa mituki katika tuwaikundi ya Hamas ya Palestine na itasiandhi ya Israel kwa Mauvoo asu kati wa angi ni na ukeja na udho chanye ni itawa Irene Nyamai Kivuiyo cha Mauvoo tuyambisi ya ni kanansa maa ya une na niya wava mwe kati wa silikali na ngaliko ya ulei ya the National Dialogue Committee kwa umundi kwa atuwe kusio kiasi kalosi ayo wale kukoma na namini samuvia ni waki na ndo Professor Njuguna Ndungu kune ni ya undu waku kitanana kwa mbata kwa angalama ya meka lile zama ino na ile tialite na undu uwi wakambe waku wandika ripoti ya yu ya mudhia na kuminenga ne kui President William Ruto na mutongo wa Azimio la Umoja wani Coalition ni Raila Odinga iwetie kanaji na kielelo chako kwa atamwelekio wa undu waku dhinikia undu uwa kwa mbata kwa angalama ya meka lile undu lo na kwa misie une na niya uwa kwa ivinda Azimio yithi tuwe yesu kumi ya memba mayon samani ino kuikithia kana undu wako ambata kwa angalama ya mwikalile ni kwa yuwa musali ni wambe kukenya kwanza ya sekana ni yikite metanatana ya kuthinikia undu Kenya kwanza iwete tekana kwa ili ya sekta ya nima kuisila kuthesia thawa wambolea na kuibandibia Kenya ni ya mwe kana ni mwe ya metanatana ya kuthesia angalama ya mwikalile la yikite kulilikano kana nzama ino ni mini ite kuitikila yulu wako sewa kwa obisi wa mutongo yu angaliko ya ulei na obisi wa mwene wa maminista na ingi kuseo kwa nzama ya osakwani na ya ambivaka. Lika na nzama ino, jina mbaka matuku miongweli na nyanya, umundhe tui matuku miongweli na eli kunengane ripoti ya yo ya mudiamu. Minister Muvia ni waki na ndo Professor Njuguna Ndungu na mutandithi ya Anne Njeri, mei kwa atiwa kukundo makule ni nzama kibaduka ni siambunge kwa umundi kwa atiene na kilingizi chama utamasi lingi bilioni kumi ya mwanza Minister Ndungu umilambe wanzama ya ilo vya ya mbunge nene na kemutandithia Anne Njeri ya umilambe wanzama ya utandithia na ya mwaki ya mbunge nene kwa atiene na mauta ama diesel matani ngili ya na imwe makimazi kia silingi bilioni kumi ya mwanza Ndungu Minister Edhi wa yendeka au milecheni kana silingi bilioni kumi ya mwanza siaumi wote na mia okinandule cha consolidated fund mwaini wadhanda tuno kenda kuunga mia mubango wandebi imwe kwa mauta maa diesel kambu nini siyaki mbene na ni kana ndungu umilambe wanza maino itina wabutongo iwa Azimio la Umoja wani Coalition ni Raila Odinga kuweta kana ilo pia idhini undumwe na ila inaweti wendhini wakilingizi cha udhoi wa mauta kwa mutandi vya Anijeri uneni wake senator wa county ya Busia Okiyo mutata nunawete kana silikali ni monga miite mutandithia wa mauta a Nigeri kutho wa mauta a aitumia ilo vya siya silikali. Uwe yuka kabindani kawa visamu nene wansama ya kulunga mituyo na kukitana uluso ni yesi sito wali mbarak. Okueta kana nsama inone kumi ya utiwa wa mituki waka na ni kuambisi okuni kiliwa kilingi isiki cha bilioni kumi ya mwansa kana ayem. Kulilikana kana mutandithia a Nigeri Njoroge no wende na kuwasia kana ni umwene hasowa ikumbi ya mauta ile na abikie kisukio ni cha Mombasa ndato ila siendeye kutofautiana na uneni wa mini samubia ni wa mwake Davis Chirichil mulo lete view kana ndawa kwa atailobia kuma kinanduni cha consolidated fund kutho wa mauta maa diesel maa tani ngilia na imwe kuma ndesi ya uarabuni tutana atiana na Mauvoo makonete bilioni ino ikumi ya mwanza muandiki mwenye wachamacha UDA Cleophas Malala yunu makona nise president yudhiyo mwye wea Uhuru Kenyatta na mutongo yuangaliko ya uli Raila Odinga na kilingi sikicha mauta maa diesel maa kimanza cha silingi bilioni kumi ya mwanza tani ngili yana alami okona nwa na muta handidhia Anne Njeri aina na nandiki mama Mauvoo kui iyo Malala ni umilile makulio ni kindongo hivisi ya lehu Uhuru na Raila meyumilile kuneni ya itambia silikali ya kuunga miekumbi ya mauta haa kuwa ya seka na mena wendi mbeange yuluwe kumbisu kwa tia niya na Malala Njeri daingona kibanda kanabi ya salava Kenya
utona au kuona nwa na u mabilioni 10 ya Monza yua ya sekana ilobia isiyo iwe enendhi ndani ya utongo wa president Uhuru Kenyatta ailikani ya enendhi kana twangiito sakwa nini munene wa mwaka mudendupe bilioni 10 ya dhanda tukatona kenda si atangaziwe kwa na yuma lala ya sene sio idhi malala ya sekana Uhuru na Raila Monza ilobia idhi matwa kampuni sio si ande si anza na yune sio mwasi ya ingi mathowe mauta kwisilabala pe mutandiri ya ani njeri. Kenda ilo pia idhisi sio kithibandhi ya Kenya maane. Nicho makia yoku mutisi ya President William Ruto etikili ya mauta amali kama wa Kenya. Kui wadha andatu mutheli useneta wa kaunti ya busi ya Okiyo Mutata. Nunawe tega na silikali niyo yunga miye njeri kuthowa mauta ama bilioni 10 ya Monza. Kwisila kui minister mubiani waki nando Professor Njuguna Ndungu. Kui mwaini wadha andatu atumikite takiao. Omutata nunona nisibabaluwa mwona niti minister Ndungu. Abitu kithisie kumu ya kwa kimaza cha silingi bilioni 10 ya Monza. Kina anduli cha consolidated fund. Kubikia kana kubi andibisi abiasala wa mwene. Matuko 13 mama iwa Monza mwakani uno. Na yunjeri ni webiasala uwa mbene wa andikithitwe mdhili wa madhangu. Kivuiyo cha Mauvoo. Na Mauvoo ni angine kana governor wa county ya Mombasa Abdul Somad Nasir. Na governor wa kaunti ya Siaya James Orengo ni maliani lina Mauvoo alama na umiwe ni munini wa president Rigathi Gachagua makana serikali si kaunti ni nenge to bilioni 10 si kukutana na maundu alama ende kuka ni namboa ino yende kuwa ya El Nino maine na kabindani kalame unenga na elewa utedhi na nguwa kwa andu alama kunikita ni mafuriko kwa yake sauni Mombasa magavana El Nino matulia mchoto angoi wa Kenya Kwanza kwa kutumia propaganda na inge serikali ya sio kajaye maku yumba ni sambua ya El Nino. Ile na amini takotanga asoni mubia wawo kunikili wanzebe vaka Kenya. Undula President William Ruto wesia kwa tanga sakana mbuya ino tia El Nino. Na uwe nende malela mthini wakitichochocha kuyumba nisi mbuya ino. Na yesia utanga aso ingi ni mubia wawo kunikili wanzebe kanani ya El Nino. Oka vinani kauna ke James Orengo wa siya ya niwende iye na kubitula mutesi likali ya Kenya Kwanza. Kwa kuwe makuia nisi ya mawadhumayo kwa enedhi ma Kenya. Kui wake li iyo munini wa President Rigathi Gachagua no tulile muti governor uwa kaunti ya Mombasa Abdul Somad kwa kuwe makuthinikia andu alama kulikita nimbua ya Nino kaunti ni eno ya Mombasa haimu weta tawe metwe ni kuikia mitaratulamia ilu ya kuthinikia bata Gachagua no mendie magovernor kuma kaunti ni lasi ndaye kukunika nimbua ino ya Nino yende na kuungamia miradi yonde ya maendeo ila matuwa isye mayamba kuthinikia ene ndhi kwa kumanenga uteti wale ungu wanda wa mabula na sindu ingesi ya kuitethesi ya ewindani ya El Nino. Kivuiyo cha Mauvoo. Na tuisonga nambe Mauvoo ni angini kana President William Ruto nukulia mwata niwe ya ndhisi ya uungeleza EU. Iku atemba mwango wa ndhi ya Kenya kutuwa mawisangili umwema polisi kutuma ni ya mwango wa ndhi ya Haiti. Ainena na mbunge ya EU kui ya Strasbourg ndhi ya France. President William Ruto niwe leisi ya kuyumia kwa ndhi nyanya. Njivu ndhi ya Kenya kumia mawisa hamasi mawusasei. Nwakena kutethesa kukuta na usangili umamai na kaulotu wa ndhi ya Haiti. Na yuke edhiwa EU ni kuongela vinya wayo kwisila kukwata mbaundu uu kuhithiwa kwa ila na iseso hii kwata vinya mwingangi. Ndambukani ya kithi ya Germany kuiwa kwa mbilidia waiso. President William Ruto nutangazi kuiyumia kwa mthisi ya mkwata niyo ya ungelesa kukwata mbaundu ya Kenya kutongwezi operation ino ya Haiti. Kwa mwana kithito cha kutungi ya mwua mthisi ya ubya wa Afrika. Itina wakunene na chancellor Hollande. President William Ruto na ulawi ndambukani ya mthinye na mthisi ya France na Germany. Nothingili ile vata wa mdhimbi inge kukwati ya niya kikosi cha usesei cha maovisata ngili itano. Kukita na dhino la wete tu ni masangili tangili kenda ndhi ya Haiti. Kutuwa wakua maovisa mabo. Disi ma Kenya ndhi ya Haiti kula kubitukithi itwe ni mbunge kwenda kimaza cha silingi bilioni miungu. Tuna dhanda tukatono itano kuungamia maundu. Tama umanyisio miyo ya kau kati wa maundu wangi kwati ya niya na mindisa muvieni wa maundu mamdhini Professor Kindiki Kithure. Kithure, ona huyo vwa wetie kata ilo vya idhisi ya ilite kumu ya nindhi ila amemba mangu atanio ya mdhisi on the UN. Ya mwoma uvisama itasi ya Kenya, Kenya Defense Forces, alame kuyandhi ya Somalia, medhi wa mayewe tanga ndhisu kwa mbisi ya mkanatu ibikia mudhia wa mwaka tu kwa muka wangilili miongwele na inya maini wa December. Wende na ukwata Kivuiyo cha Mauvoo kume mitamboni ya kamemeka NFM. Woni wa mukamba. Gisi yoke dia ni Mauvoo mbe angia.
Mutai wa President William Ruto wa Mount Masiasa akarisa mkulubilanga nzai no makuli ya tongo ima ilembeta hake suwani makuata na silikali no kenda maende na kutethe kana miradi ya maendeyo. Aine ni awodini ya chasimba kilifi cha idhiyo kauntini ya kilifi nzai nuwetie kana ucha na mwa maendeyo. Lwebo kisioniki umaneja ndongo isia kukwende ya nakuikalangali koni ya ulikuwa iminde ya sam. Ingi nzai ya sakana ndongo isia kisioki. Nisiye mete kukonwa mesani ya miradi minene aimenda tongo imaki uteti kudhika ibadhuka nesios na maikuata na nazilikali. Zainu wete kana utena nazilikali mbitu silikali ya Kenya Kwanza. Ni yumete kuikide kana wapatamae kalimaki suwani ni madhi nikiwa kwa ibinda ila ya ilite. Kivuiyo cha Mauvoo. Na yo Mauvoo kuma ndisi ansani kananza mailethi nikiamba wapatamaa nikima Mauvoo ya CPJ. Iweta kanadi kimwa Mauvoo miongo etano na atatu ni mwa yi twendi ni waka uwa mituki katikati wa ikuni ya Hamas, Palestine na itasyandi ya Israel. Namba ino yi na a Palestine miongo ina nadhanda tu a Israel yana na atatu mandi ya Lebanon. Ala mwa yi wendi ni waka uwa ambisia kanakumaka uwa ambisia matuku mwanza mama yiwe kumi mwaka nyono. Andiki ama Mauvoo makuye mituki ni yaliku makisisenike ya Lebanon na ile kweta mbao Iran na Al-Mahidin. Alama na kuye mabithu kia ni maa Israeli ngaliko ya idio ya Lebanon kuyo. Uye uka kabinda ni kaka uka tikatu wa Israel na Hamas. Wende kwa mbata ukanda ni wa Gaza kuma ikundi ya Hamas. Yo wa andogiliumwe na maana elimu. Kivuiyo cha Mauvoo. Na yumu endo mithu kisi hatu ikundi kila Mauvoo kuma isio ni sianduwa ni awa uke baduka nyo ni matethe kie kwa ukwa taithimi siya uiti wa uwa kanza yanga ya mundume. Alama umana mobila madhina mambio abatende bindini wa hospitali wa Jordan ula umusini wa kituise soleto ngwe wene muungami wa hospitali uno Dr. Joshua Matu aine na kabindani kaise so ino wete kama wau mamo wau tambio nga ya mundume medhi to maithinya munoko kwata uiti kana maithini kama munoko kwata uiti kuma na nandavisi ulusi ya mwau mamo themba tausu aiweta ekieki mabinda eli kwa maka kana ekaki mabinda eli kwa maka kuikide kana nwabiki ya enendi na kumatethi ya uimani wa mwe. Ni Mauvoo la tumbanisi mwandikitu wa Mauvoo kuma kaunti ni ya kitui Evelyn Mwadhanzao. Na mo Mauvoo kuma vaka untini ya Makueni ni kanasia ini mendeka maende na kuyumba nyokutuwa asiana sio sukulu nsia sekondari elimu ni kilasi cha nyanya. Uu neni weni Christopher Kitua mweni kibila wangwatu ya kutitia mabata maa alimu manat kana mkwata niyo ya kutitia mabata maa alimu ya natu uvogwa kibwezi na makindu ayenda asima na ingesiana mawia no kenda sithi weite kukalamana oyu ibingite sukulu no kenda kuibadha na metuo miyadhe. Masina kwa nito Christopher Kitua, chairman wa Nati Kipwezi Branch, na vice chairman Makueni County. Tuna wapingi skulu, na siyana si musila mani kimutine na meanuka. Na hindi from form 1 to form 3, hindi nwa secondary meku. Hini binda ya siyei, pamwena alimu, pamwena anuma kanisa kukwati, yani hindi nwa mele ya siyana situ. Mundu kuna masikuku manene, masikuku ma Christmas, masikuku ma jamuri. Siyana si misimono, kwa hundu unakulia. Azimi ya ndewe mengu, no, pamwena alimu, na siyana inengu wea, kuhumi sile kanandu nisha yomba nisha kwa luka school by January. Na Mauvoo ni angine kanamu nini wa governor wa kaunti ya Kitui ya Augustini wa Mbua kanani ni waweta taselikali ya kaunti ya Kitui kwa samuvia wa kisomo. Ibadhiti ilo vya siya ukwata mbao kisomo cha manyuwa lame na mamudha me mwanya wala lio ni wapropua na ukenda kwa ukwata mbao dhini wa masomo mo. Kanani ina nandikima Mauvoo musini wa Kitui ni waweta kana manyuwa lame mamudha me mwanya ni mabatata manyuwa langi ama ile ni kwa ililua masomo mo.
Mudhia wa Kivuiyo cha Mauvoo kuanzia ya ulikusa itatu siakio kosa inya. Nesio kithia na Kivuiyo kuanzia ya ukuvi. Ne, na kuithu kisika memeka NFM, woni wa mukamba nyenita wa Irene Nyamai.